DJ, DJ, what are you doing here?
akumia rege Jesu na kai ginye hau jamwera moromerera roboro wakwa kuria motaga YouTube kuria motaga atia kuria motaga YouTube ona wake YouTube wake ke Margaret Maina wake ke ngabo na nyebo icio ciakwa ara mwoni kira ibere ata mwake atia mwakira ibe na mwakira iba moraike na moraike mwoshire na mwashire mwako medi na mwako medi mwazimu kwa mwere ya kwa kawitu mwoto mwene wegoi wa Jesu Jesu ni mweka mwono thank you friend Baji thank you thank you thank you thank you Idomori tukukule na dhini wa first Peter kana petero wa bere chapter 4 first Peter Togo toma Eto wako tiga ikugega yudu wa dhina utari etamu waki ule yao kiri ya kumu tare odo kumu kora utari wadu ile nore ni nagai kuwa na dhina mwaku watanile na Kristo kunyari ile kago wake nigeza ona edele ya lili wake Wege muna mutu gatari niko heka mweke kamu Tolong kita korang yang kau nak kira, kita mau izin orang itu orang muda dan Yesus. Bukan Yesus asyik suwe. Tadi kau gua korang yang muturan ni leh. Dia gigi mana kau gaya. Kita akan jawab kita kan. Ina hanya bos yang kau bos yang gaya di mana. Kau ni nanti report kita kau kehui. Kesal kau gaya nanti report kita kau muda odeki. Kau mana ayo? Kehui kira sok kira ubur. Kira ubur tu orang report kita kau kia pero. No kau ina report kita kau muda odeki DJ. Tuh hello. Kwa famiri, mweo mireriei, otio nunga, daina duga, nagaida kiko kora vena ini ashoke ya kutike ote ina ini usio. Gaini ya kagodo. Luipo, nunga tuwe pereire. Niluoka. Nake mudodeki watobo anu Nera morito arutaga kukudeno Kwenye wadeki onawetereri Ito maga mudo age oge na omeni Koro mwamege ote gaini akenaga Mwaturyo no kyo ona Hola, los hijos, ¿cuánto va a ser muy agani? ¡Ole, amigo! Yeah.
Praise Jesus. Praise Jesus. My name is Wanjiku Kurubu. Na mimi ndio niko na eulogy. Rugano rwa mutaiga ile Simon Kenya ajui mutuohoro. Mutiarwa. Mutiga ile Simon Kenya ajui mutuohoro atiarirwa mwaka-ini wa 1920. Itora-ini ya Kaboko Kanuga Village. Atiari yake mari mutuohoro Kurugo na Jerry Kurugo. Matiaranirwa na Kurugo mutuohoro. Bene mutuohoro. Wairegi mutuohoro. Jogo na mutuohoro. Na Wanjiku Maina. Githomo. Mutiga ile Simon Kenya ajui mutuohoro. Ndathire thukuru. No athire mbara-ini ya kurwira wiathi. Kugimara. Mutiga ile agimarire mwaka-ini wa 1940. Wira. Mutiga ile niarutite mawira maingi. Ta gutuma iratu. Gucina makara. Biashara ya mahiu. Na no andiketwo Nairobi ni muru wa ithe Joram Thuo Wairegi, JJ family. Marigererio ararutaga wira wa kurima na sani o hamwe na kurithia ng'ombe na mburi. Kanitha. Mutiga ile akoretwo ari murumiriri wa ACK Kanunga Church nginya kuhuruka gwake. Kuhikania. Mutiga ile nimendanire na mwendwa wake Mutiga ile Sara Wanjiku. Na makihikania mwaka-ini wa 1951, thutha ucio ni matanaheirwo na mwana wao wa mbere niwe Jane Jerry mwaka-ini wa 1952, thutha ucio ni matanaheirwo na ciana ingi nicio Henry Ndogota, Silas Muhia, Paris Muthoni, Rachel Wanja, Penina Wago, Samuel Kurugu, Mercy Mugure, Esther Wangari, Peter Kimani, Teresia Njeri. Dwari. Mutiga ile akoretwo ari na ugima wa mwiri miaka yothe no kuri mweri wa mugwanja 2023 ni ambiriirie guthinio ni mwiri na ni akoretwo akirigitwo thibitari mwanya mwanya ta Kirwara Level 4 Hospital, Andem Hospital, Keno Hospital akiinukaga. Kuri mweri 10 wetano 2024 ni aheirwo ni mwiri na agitwarwo Andem Hospital agithondekwo na akiinuka. Kuri mweri 11 wetano mwaka uyu ni aheirwo ni mwiri makiria agitwarwo Keno Hospital kuria akomire. Na kuri mweri 23 wetano mwaka uyu ni aheirwo rutha na akiinuka kuhuruka. Kuri muthenya wa kiumia mweri 26 wetano mwaka uyu thaa imwe na nuthu cia ruciini Mutiga ile ni ahurukirio ni Mwathani. Ni atiga ciana ciake 11 tucucu na tucukuru tuingi. Arahurukire ari na ukuru wa miaka 104 igana rena. For those who don't understand my language, let's go to the back page. Eulogy of the late Simon Kinyanjui Mutuohoro. But the late Simon Kinyanjui Mutuohoro was born in 1920 at Kamboko, Kanunga Village. He was son of Mutuohoro Kurugo and Jerry Kurugo. He was brother to Furugo Mutuohoro, Mbene Mutuohoro, Wairegi Mutuohoro, Njoguna Mutuohoro, and Wanjiku Maina. Education. The late Simon Kinyanjui Mutuohoro did not get any formal education as he went to anti-colonial rebellion war. Initiation. He was initiated into adulthood in 1940. Occupation. The late Mutuohoro was involved in various businesses like obla, chakubani, buying and selling of livestock. He was once employed in Nairobi by his stepbrother Joram Thuo Wairegi of JJ family. Later in his life, he was a tea farmer and also reared livestock in his home, church. The late Simon was a member of ACK Kanunga Church until his demise. Family. He met and married his beloved wife, the late Sarah Wanjiku, in 1951. They were blessed with their first daughter, Jane Jerry, in 1952. Later, they were blessed with other children, namely Henry Ndogota, Silas Muhia, Paris Muthoni, Rachel Wanja, Penina Wango, Samuel Furugo, Mercy Mugure, Esther Wangari, Peter Kimani, and Teresia Njeri. Illness. He enjoyed a happy and healthy life all his life until July 2023, when he started ailing. He has been treated in various hospitals like Kirwara Level 4, Andem Hospital, Keno Hospital,
as an outpatient. On 10th May 2024, he fell ill and was taken to Anthem Hospital, where he was treated and went back home. On 11th 5th 2024, his health deteriorated and he was taken to Keno Hospital and he was admitted. He was discharged on 23rd May 2024. The mice, he passed on Sunday 26th May 2024 at around 7:30 a.m. He has left 11 children, many grandchildren and great-grandchildren. He passed on at the age of 104 years. It is the Lord who gave us Simon Kenyanjui Mutohoro, and it is him who has taken him. May his name be glorified. Amen. Thank you, thank you, thank you. Nwega, niyodo wako thomero wa irojia. Mesomewa mzuri sana na wile ametusomea kwa Kikuyu na kwa Kiingereza. Sai tutaingia kwa speeches. Sisters and brothers, a brother, you know, eh? Korea Gimbo, others, Twina Wajiko, Wangi, Korea Kemadi, Anawari Yagoge, Nemaito, Ella Jerry, Korea Madioya, Aria Kereini. Make a note, Mama Dragon and Ali friendly, very welcoming. Namutarani Yara de Tarameta, my dear. My time I give up. A care of Ruajeta. Toro, Catocadia, Tocadia. Nanye, Ganata Dano, Muno, Gamena, my dear. Ona kene arale museni muno todo gore gwito nyarokaga maita maige maita maige na geno ndo na nyobe lege ndo inga ko gode nikodo na ndira bya muno todo gore gwito mweno ore wito ndiye munini ndage seragio mesiye yo muno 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 At the Slip Valley, Lodi, Mariwa, Matola Maki. You get ready. Mama Hurok Yoro. Look at the heck out of the way, car, and you go for it. Go for a walk out running the other way. You get it on a walk up. Who are you like a shadama? Wale nagisha jama makenito magedie makeharidio no gai ne muera mudu ina gai dahota go na nyabe digera au digero shi thank you asante sana hindarere kwenda kuita mudu areto wa iregi ambaye ataongea juu ya CRAN na pia ataongea juu ya inru yeah. Na no wairegi
wairagi nuwararia nyondu wakirea wa run na pia naongea juu ya Rose noe eh bwana Yesu asifiwe eh nilinde tuwairagi tuwairagi wa kuruo na kwa hiyo roho amudulio komete aha ndo wige mugeka vitu todo wele kwa vitu ni monene muno ni kumuje kwa daike mwe todo tureike tumeta to kwa imare vale to kwa mbo mwero mudulio uma aha to kwa imare muru na ibuwa da toego uko ni kumuje kwa daike mwe tabarali muru kama yohale muri na mwedia doya todo ni jue moke da gusa kaidia Niki, mwentele ide, karaoke, todo mwe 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 mwe. Ok, thank you muno ikara ide. Niwe ya demwele ijuwe tuli muhelega, tuli ashera abari ya mweda, na kuma kwe bari ya wairegi, kwe bari ya mutuohoro, kwe bari ginya ya bene, idu wa duwale ya mudhuri ya tulatiki igu na woyo komete ha. Kogo mudhuri yule ya tuloka hako shera, tali baba toka koho ya mawaida, ni mudhuri yoyo. Atono ni jule ya doge, mwole ya lata ito, mwole ito la lere, ni mwole mudhuri yoyo. Atono kaite mwole koyo igala, era mwole ya kabia. Ahala kaite mwole, ni toa temoto mudhuri. Atono ni mudhuri na ni mwole kene kore yake. Atono na tali ya mali TikTok, the social media zine mwole, mudhuri yoyo ni mudhuri tuloka hako kutoka la lago kutole yake. Kwa tuli hele ni mudhuri, ulare na kirirage ya hudu shoke lidalia. Na nekoni nika na kaodua tuwelile, hende jirega huku, na tuwali na karoki na adogota. Ato nye kendo kiregie mwa ya, na oko njitanela, mwenjitanela mwero mwono. Na mwela hivyo adwa hito. Na neoru mwono, ne mwole ikanige. Mwoke korono, mwoshirire, kendo geta wata mwoda. Ati wa mwole, kwa uwa kiyo keulilika na lai. Kono neo higire, zinye, Aneko dina komolika dia to nie ne diesi afani wa nyo beno yani kete molika na giona to esa manadia kuwo kedu kile mo tiero ne mudu yo komete aha ne wedo na ke na uigua no na dayo kuwo ne wega muno tudigie ti horo wa mudu yo ne one ma eno ne biete no na ne moi nyua ne kuwo di kumo yoro wa ke to to ana lima di kona mugera wa mudu yo rari rari wewe waitora we mudu wito ne we no mudu yo ko komete aha Kogo di komori kani yogo toro ni joe, ni mwoi. Dake mwela tori ashera, abale ya mweda, na tuwe nyobane ne, na nyobeo nene ito ni nyobate, gane nyobarege kenokono, no ni nyobetare guwaya. Ona mwoke toro longo. Vek yomono, na mwada ni longo kawega. Asante, kwa higwa atrasine japa, matioraga ona kia niyotuko kenge haba. Thank you. Rekejete wana Edward na negethari ya igorori ya ikudinya na pia onge juu ya in-laws. Wana Edward. Asante sana kanisa, familia na waombolezaji wote hamjambo. Nitadivieti kidogo nionge Kiswahili lugha ya taifa. Sindio? Sijui kama wote tunaelewa ama niite rafiki yangu Kinyanjia translate. Tunaelewa Kiswahili wote? Very good. Mimi naitwa Edward Kisali, kwetu ni huko Kitale. Na hapa ni familia yetu pia, manake last one ambayo mnaona hapo Teresia Njeri ni mke wangu. Naweza simama tu atusalimie watu wamjue. Asante. That's my wife for the last 20 years. Kwa niaba ya in-laws, kidogo tuniko na vikundi vikadhaa nitawakilisha, but ya kwanza ni in-laws. Kama umeoa ama kuolewa hapa, sisi wote ni in-laws, ndio? Ungependa tu usimame kama umechukua msichana hapa ama wewe ni umechukuliwa kuchukua msichana na umechukuliwa kutoka hapa, ndio? That is it. Sisi wote kama wewe ni in-law, tusimame mahali ulipo tuweze kukutambua all the in-laws. Wow, yes, my friend all the way from thank you so much. Tumechukua wasichana wa hapa pamoja. I think ni mzuri tungepigwa picha moja tu hapa haraka haraka dakika moja. Maana siongei mambo mengi. Tukuje tu in-laws wote. Itakuwa ni vizuri haraka sana. In-laws wanapojipanga, kuna kikundi niko nayo kutoka Nairobi, vikundi kadhaa. Nitakumention majina. Utakuja hapa. Now, tunapoita picha ni pande hii. Asante.
tunapopiga hiyo picha nitaendelea tu kuongea niseme kwamba huyu mzee alikuwa ni mzee mwenye heshima na mzee ambaye alitupenda sisi kama especially vijana ambayo tumeoa hapa. Thank you so much. Wakati nilikuja hapa 2005 kuomba msichana, wale wameona picha, kuna picha yangu nimeona wameweka ya Rusi hapo, sijui walitoa wapi. Kuna kapicha kwa hiyo yulo jutaona hapo ya harusi ni mimi na huyu msichana beautiful hapa. Sikuwa nafanana vile nafanana saa hii. Na tulikuwa tumekuja tu, tulikuwa hustlers, real hustlers. Na tulikuwa tumepatana pale Nairobi. Nilikuwa nimetoka tu chuo kikuu, sijapata kazi na pangaiza tu hapa na pale. Na chairman wangu wa harusi ya kwa wangu, Mr. Kinyanjui, unaweza simama, unakumbuka hiyo story. Thank you so much, nilikuwa na huyo mzee ndiye alikuwa chairman. Mzee alituuliza tumekuja namna gani. Na kwa sababu tu kuwa na mfuko mzuri, tukaanza kupangaiza story mingi. Akaanza kusema hata hiyo story mingi wachana. Umependa msichana wangu, nimekupatia chukua. Na Mungu awabariki na mwende muishi vizuri na mtafute pesa. Bwana asifiwe. Na sasa tuko sasa. Ukiona hiyo picha na vile tunafanana saa hii, ni tofauti. Ni kwa sababu ya baraka ya mzee. Tumpigie makofi hata kama ameondoka. Thank you. Na kuna moja alikuwa anatuambia ambayo mimi sikuipenda sana. He kept on telling, nataka muende America muishi huko. Alikuwa anatuambia kila wakati. Na nikaambia my wife, mimi sipendi America. Mimi napenda Kenya. Na tutabarikiwa tukiwa hapa. Sindio? Na tunaendelea kubarikiwa tukiwa hapa. Kwa hivyo kwa niaba ya in-laws, tunasema pole sana, my brothers. Tuko pamoja, Mungu awabariki. Tuendelea kusimama pamoja. Maybe jambo tu moja ningependa kusema. Tumekuwa tukija hapa mara mbili, mara tatu kwa mwaka. Na my sons. Mzee anawatembeza kwa maua, kwa majani kule juu. Kwa hivyo hiyo the story hatutaki ishe, tutaendelea kukuja. Nasikia kwa kimila inafaa Kim, my friend, ukae hapa. Kwa hivyo Kim, tunataka ulinde hii boma. Tutaendelea kukuja kila wakati, tunakutembelea wewe. Ile sukari tulikuwa naletea mzee, tutakuletea. Sawa sawa. Na vijana walikuwa nauliza, nani atakuwa anawatembeza kwa majani, na wambia Kim hapa atakuwa anawatembeza. Kwa hivyo Kim, jukumu ni kwako. Thank you so much. Now, niko na marafiki ambao ni marafiki. Ningependa tu wasimame haraka haraka hapa, dakika moja moja tu kwa haraka. Kikundi la kwanza kinaitwa Kora. Kora ni mahali tunakaa kule Rongai. Wamekuwa wenye msaada sana kwetu. Kora, Joe, Leno, I've seen you, all Kora members who are here, Jim T, you can come. And as they come, Sitam Rongai, mahali tunashiriki na mke wangu, tafadhali pia mkue tiari. Nimeona marafiki wangu, tunajiita the three royal couples, ambao tunakaa pamoja maisha ya ndoa, tunapeana nguvu pamoja kwa pamoja. Nimeona marafiki zangu kutoka Rotary pia mkue pamoja. Kwa hivyo tufanye kwa haraka haraka. Hawa ni majirani kule Rongai na ni watu wa msaada sana kwetu. Kuna wakora niliwaona wengi, lakini tunaweza wakilisha tu wale tuko. Tutembee tu mbio mbio wale wachache ambao wako. Yes, Machuku, nimekuona pale, karibu sana. Welcome. Yeah, thank you, thank you. Very fast because of time, so that we can finalize on that. Maybe Joe, just say jambo one minute. Just jambo, thank you. Na niliona mama ako wapi? Amebaki kule. Yeye ni Kora pia. Sijui kwa nini amebaki. Mrs. Joe, rafiki ya mke wangu. Asante, dakika moja. Nasema tuangalie pande hii kwa sababu ya picha. Thank you. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Joe Mundia. Na hadi na Triza ni marafiki zetu kutoka Rongai. Tuko hapa kuwakilisha kikundi cha Kora. Maybe kila mtu anaweza jitambulisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Kennedy Irungu ama Vincent. Praise God. Kwa majina naitwa Nicholas Wabogo. Praise God. Kwa jina sangu naitwa Leonard Eboy. Thank you so much, tunaweza keti. Asante sana. Wale akora ya mku fina tutapiga picha badaye. Kwa hivyo Sitam family, where we go to church. I saw Pastor Isaac and the rest. Sitam family, I was told that during my time, I call all of us so that we finish that at that time. Hapa ndiyo tunashiriki. Mimi hapa ni mwalimu wa Sunday school. I'm a retired elder. But if they renew my contract, I'll come back. Thank you, Sitam, karibuni sana. Wengi hawa tunafundisha na wao Sunday school, wengine ni wako na mke wangu katika kikundi cha wamama, pale katika Sitam. Pastor, I think on behalf of the church, even as we take a picture, because of time you can say something. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Isa na nimeokoka na mpenda Kristo. Na kwa hivyo tuko hapa kwa niaba ya kanisa ambalo ni Christ is the Answer Ministries ama Sitam pale Rongai, mahali ambapo huwa tunamuita Mwalimu Edward, Calling Teacher Edward, na Triza mbali ambapo wanashiriki. Na kwa hivyo ningetaka kuleta pole zetu kwa niaba ya kanisa, na more especially on behalf of our senior pastor ambaye angeweza kuja, amenituma na pole zake, na tunaomba ya kwamba Mungu azidi kuwapa nguvu na faraja, na pia apate kuwapa amani yake. So we want to say pole to the family, but again we also want to join in celebrating the life of Mzee. That's a life well lived. So we pray that the Lord will also be able to give us many years. Bwana asifiwe. So hawa ni baadhi ya walimu mahali ambapo Mwalimu Edward anafunza Sunday school ama shule ya Jumapili. And then we also have safari group ama kikundi cha niseme Bible study mahali ambapo Chiza na Mwalimu Edward wanashiriki pamoja. Na kwa hivyo tunasema pole sana kwa familia na Mungu awabariki. Amen. Thank you so much. Asante sana. Kwa haraka sana, the three royal couples, simona mko karibu. Hawa ni marafiki zetu wa karibu sana. Triza utakuja pia dakika moja. Mmoja amekosa, na I know my colleagues who are here, you later you. But whoever is missing here is our CEO. He's a member of these three royal couples. So you can see the wife is here, but he is not yet here. So I don't know who will speak on behalf. Maybe wacha tuchague kijana, mzee ambaye yuko, Ben, karibu sana. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Benjamin Kiblaban. Na huyu ni mke wangu. Tumejuana na Edward kwa miaka mingi, ndiye alisimamia harusi. May year 2009. Nataka kusema pole kwa family. May God comfort you and may God give you the peace. Thank you. Thank you. Mrs. Komi, do you want to say something? Tunashukuru Mungu kwa huu wakati kwa familia. Tunaomba Mungu akawape nguvu na azidi kuwajalia mema. Thank you so much. That is a couple support group ambayo huwa tunaelimishana pamoja. Rotary, niliona mko karibu pia. Rotary group kwa haraka. As Rotary prepares, I have very old friends who attended my wedding 20 years ago. Kinyanjui and Mama Sidney, you are here. You will represent that as the last group, and then we finish. So, Rotary, karibuni sana. Any Rotary member who came in late? Any Rotary member? Yes, Norim. Yes, thank you. Karibu sana, Norim. Any other Rotary member who is behind there? I'm calling these people because they are very good friends of Triza, and it will be very good for Triza to know that they were here to condole with her. Urafiki wetu ni wa Nairobi, tunakula nyama, na tunakaa, tuangalia pande hii. I don't know, President-elect. Tuko na President-elect hapa wa Rotary, so ataongea kwa niaba ya all the members. So, kuna wengine huku. Thank you. Thank you. Rotary Club of Muranga is here. Thika Road, asanteni sana. God bless you. Thanks for coming. Thank you so much. I will give this mic to P.E. Sheila. Bwana Yesu asifiwe. Jina yangu ni Sheila Murgot. Hadi na Alimet Bakers ni rafiki zetu. Tuko pamoja Rotary na Hadi. Hawa tuko nao hapa ni kutoka Rotary Club of Ongata Rongai East, and hawa wamefika wa Muranga, Thika Road, Muranga na Hallingham amejificha pale chini. Kenny Duasi, hi, is also a friend of this family. We are here to pass our condolences to Hadi and his family, in extent to Triza's family. We are sorry and that you have lost your father, but we say that when your time comes, it is God who knows, and we are grateful for the life that he shared with you. Asante. Thank you so much, Rotary. Second last, I want to call now my colleagues at the office who have been sent by my CEO to come and represent Abdi and the rest, Tourism Fund family.
where I work, Asanteni, Karibuni. And as we do that, my sister and my sister and brother-in-law, they are here, and my brother, tutakuwa wa mwisho kabisa, dakika moja. Thank you. Thank you. Yeah, labata na pako fia mbili. Thank you. You want to say something? Tumisifu Yesu. Sante sana. Pole sana po. Thank you. Asante. Thank you for coming, my colleagues. God bless you so much. Kinyanjui come here with Mama Sydney as my family comes to finalize. Asante. Na umezidi grupu inewe. Nimezidi kidogo. Hata niombe msamaha dakika moja tu. Nimalize hiyo mwisho. Asante. Hawa nisiku wasimamisha na marafiki wa Triza. Nitasomewa kwa nyumba. Niambiwe mbona huku simamisha so and so. Atusalimie. Thank you. Habari zenu? Naitwa Angeline Kabita. Habari zenu? Naitwa Chiza Giri. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Hanalimu. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Peter Kinyanjui wa Jeri. Naye huyu hapa anaitwa Teresia Njeri Kinyanjui. Exactly majina ya mama yangu. Teresia Njeri Kinyanjui. So we are here to condole with you. Na nimekuwa tumekuwa marafiki kwa muda mrefu wamesimama nimekuwa katika safari ya ugonjwa wa kansa hata leo niliamkia hospitali na nikaja na wamekuwa msaada sana nilikutana na mzee wakati mmoja hata wakati tulikuwa tunamlaza mama I was here na mpokeeni pole zangu na of course all the old friends thank you very much thank you mchungaji dakika moja tu now Iwa my sister Tuko na mzee wetu ambaye angeweza kufika. She is equally old, about 94 years. Alisema tu mniwakilishe huko na akatuma watu kadhaa, wawili watatu, tafadhali Mildred. Na kama moja tu tuharakishe, muona tumepitisha masaa. Tafadhali. This is the last one, mchungaji. Sorry for that. Thank you. My brother-in-law wants one on behalf of the family. Bwana Yesu asifiwe. Wetu tu ni kusema pole kwa sababu ya kupoteza mzee. Nasi ndio tunaishi na sana pia. Na naye mtisie jambo lote. Sisi ndio tuko to take care. Asante. Thank you so much mchungaji. Thank you, sorry for taking time. To the family I continue to say pole. Tuko pamoja. Vile tulikuwa tunatembea hapa na familia yangu tutazidi kukuja. Tulikuwa tukuje mwezi wa 8. I think you remember. Tulikuwa tukuja mwezi wa 8 kutafutia mzee mbuzi. Nilikuwa naambiwa inaitwa sijui kukata sijui nini. Kwa hivyo bado tutakuja. Bado tutakuja hata kama itakuwa mwezi wa 8 tutasongesha mbele kidogo but we must come to say thank you to this family for giving us a beautiful wife a lady like this to Kitale. Kitale wanampenda sana. Hata wao wanipigia mimi simu wanampigia yeye. Yeah, thank you so much. God bless all of you. Asante. Oke tina moya rosio. Oke kadika na offline. Kwa hivyo mudiruhusu nikate hiyo maongelezeo kwa sababu ni mingi sana. Huu mzee ako na watoto 11. Sasa hizo Edward ameita group 7. Sasa group 7 times 11. How many are those? 77. Unaona ni hata ni imani tutaenda mbali. Kwa hivyo wale mtapata nafasi mnihurumie. Kwa sababu pia familia tunamhurumia. Ukimweka hapa sana mtasikia hai hawa watu watujari. Thank you very much. Na lekei tuingie sasa tusomewe tribute zile ziko na tribute pia ninaona nina tribute more than 3. Kwa hivyo tutaanza na Arovin akuje apeane tribute yake na Erin awe amefuata hapo Krista for the children nayo ako karibu wote wakuje hapa ili tupate kuokoa
Tasomea kwa grandchildren. A heart of gold stop beating, hard working hands now rest. This has been a one of life's challenges. But do they say God only takes the best? We sat with Buka by his bedside. Our hearts became crushed and so we saw our duty through to an end until we could do no more. A life of kindness and laughter. Your love for all the family is so true. You did the best for all of us, and we will always remember you. You leave behind a legacy so great it's beyond measure. Our hearts full of beautiful memories, so precious that we treasure. You have been life's greatest blessing, a good friend to all you knew. We took a great comfort to knowing that we are proud to have been part of you. Until the time comes, we meet again. We know how long we have to wait. On behalf of all the grandkids, we say God bless you. Bless you with eternal rest. We love you, Buka. On behalf of our siblings, okay. We never thought that this day would come. There are so many things many have said about death, yet in all the words at court, they never give caution about the pain, the distressing feelings, the emptiness, and the longing one is left with once they realize they will never hear the voice and feeling the touch of their loved one again. Death, they say, take a moment, but they would it lives. Take a lifetime, but all things work together for good for those who love the Lord and call for his purpose. Rest in peace, Dad. Praise God again. My name is Lynn Wangu and I'm ready great grandchildren. We are still in disbelief, for it is very difficult to accept that you are gone forever. In tears we watched you fade away, you left us alone and our hearts are still bleeding. You were the strongest man you have ever known. That even in the hospital bed, you tried fighting for your life. Great grandpa, you are our model and taught us how to work hard, love and peaceful. You never discriminated on anyone but valued all. Great grandpa, the gap you have left in us can never be replaced. We dearly loved you. That we are unable to express it all. We still can't get the answers as why you have left us so soon, but God knows. Sleep well till we meet again, dance with angels. Shine on your way. Be happy with the heavenly angels. Thank you. Thank you very much. Thank you wakati unatukibisha. Na kwa hivyo kama nimesema, ukiwa utapata nafasi tuhurumie juu saa zinatukibisha sana. Ningetaka kuita watu watatu wako hapa na wakuje, hata sitaketi, tasimama hivyo. Daima Mombaya Spears, Milestone Institute, Usima Centered Church, Kujeni Alaka. Alaka Alaka. Nanda tarasi ya kinyida tul. Na wanyanganya uwe wakati. Mwote hiyowe. Neko tinia. Mwrepone benyari ya kapote. Ile ya kupea na kikiti. Asante, mimi naitwa Pastor Jeff, ni pastor wa Uzima Center, ambako Daniel, who is a grandson here, anashiriki. Na tulikuja kuwa pamoja nanyi, Pastor Lucy, Pastor Evelyn, Pastor Miriam, na wengine.
kanisa letu ambalo wamekuja kuwa nasi leo. Mungu abariki sana na tunaombea neema na faraja zinatosha. Asante. Praise God. Thank you so much. Sisi tumetoka dama mo. We are shikoshi anafanya kazi tunakuja kushikiana pamoja na yeye. Thank you so much. Ah, bwana asifiwe. Jekogo nifanye hivyo, rudisha nyuma nisalimie. Amen. Bwana wabariki sana. Inaitwa William Mwangi. Tunafanya kazi na Dan pale Milestone Institute of Professional Studies. Asante sana. Thank you sana. Thank you. Kora no thank you glory. Tungefanya mingi. Aya, reu ndege keno reke nigetha tugarure mwiko tuthie mwana onge jete Karen wine rwepo rwaku oibungo igere Karen Mwangi araka wimbe wimbo wako just two stanzas tumpite pande nyingine. Thank you for sifiwe. Thank you. Naitwa Lydia Githuku, naipinyera. Jitago Lydia Githuku na Jesu ni mwathani. Yenda kuina rwo ruga muciari wa mundu efata. Iro cio ki muciari wa mundu efata. Nyatagia muciari waku, egere moyo tukana murumemo. Vikagererie Odako rwekyeka negetumumu tokono gitakemo puro waliwa tegua gathithi agiturela riria tumiragia tutekwemenya ucio njomereirie ona ngaragu nigetha tuhune tutikararire ucio liwa mudware moyo chokeria gaikatho riri oramuona ari wa muthurika ne wa mutumia ni aheo gitio niwe ngai akere na riu ne tondo wa mahinda mureke nginye hau ngai amurathime. Nodo wano wako adhika, barikiwa sana. Leke kabida gaka tuge na kabida kanini, gaka warire ni mwene tole maga, yale hatu hatu ya kurima. Wakani ya gosho, Yesu ande, ama letu ajeta kwa leto aja, ande muono kujesu ni mwadhani. Wakani ya gosho, nili yetu wa ikaragano papa, kumbaya hivya maitu. Age no madani agosha tugitaitanya na brothers na sisters kumurora madani agosha na muradi mumu. Thank you very much. Thank you. Na ukiwa umeketi karibu na mtu ambaye haelewi na Kikuyu, wakati tunaongea Kikuyu, tafadhali jaribu kusaidia yeye apate kusikia ile mambo ambayo tunaongea. Na kwa hivyo tutakuwa tunachanganya Kikuyu, Kiingereza, Kiswahili, ili kila mmoja wetu atoke na kitu mahali tuko. Na twarekia hau, ndekei tusoke mairosio unge, na nige dhali utugerie kuhotera dakika nini muno, tureki mwenosio unge, na nige dha todie na mbele. Mapastas ya rame kuo,